Leo ni siku nyingine mpya ambayo Mungu kweli ametuazima. Na hatimaye Mungu amekunemea pia unaifaidi. Kwa hiyo nipende kusema ya kwamba ni neema hii ambayo wewe na mimi tumeazimwa, tumepewa siku ya leo ili tuweze kuitwa wale ambao wana uhai. Ningependa siku ya leo tukumbuke mtu mmoja. Nataka tumkumbuke mtu anaitwa Paulo. Paulo na chimbuko lake. Naamini kuna kitu kikubwa anakijenga kwako ndani ya nafsi yako na kwa nafsi yangu pia. Nilikuwa nazungumzia kuhusu mwanafunzi. Unapozaliwa, ipo miaka inafika, kama wakupeleke shuleni lazima kunakuwa na manungunu mengi sana ndani ya familia. Huenda iwezekane labda kwamba kumbe katika kitu chote ambacho mwanadamu anakifanya katika maisha ambayo unayo dunia hii, umeazimwa na Mungu. Una sehemu ambayo ulitoka na kuna sehemu unaelekea. Sasa Paulo, siku ya leo tunasoma kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Timotheo. Popote tunazungumzia habari za Paulo. Sasa siku hii tutoke kwanza kitabu cha Zaburi baada ya kuingia kwenye kitabu cha Timotheo, akiwa Paulo anaandikia Timotheo akiwa na mshauri. Yaani Mungu ameniongoza niweze kuunganisha hivi vitabu viwili. Ujue pia ya kwamba Daudi unapomzungumzia anakupatia picha kwamba Daudi ni nani ndani ya maisha yake, kwenye familia yake, lakini pia na mbele za uso wa Mungu ni nani? Paulo. Lakini pia Daudi mtoto mdogo kama uliwahi kuwa mdogo, kama mimi niliwahi kuwa mdogo, kama mimi niliwahi kudharauliwa, kama babu niliwahi kudharauliwa. Daudi akiwa ndani ya familia. Kwa Mungu atumie neno ya uweza, Mungu akamchagua kuwa mfalme. Tusikie Zaburi 67 inasemaje? Aliyoandika katika zile Zaburi ambazo aliweza kuandika. Zaburi ya kwanza inasema 67, Mungu atufadhili na kutubariki na tukuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu wakushukuru Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, nao naimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao ya Mungu, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu alikuwa Daudi. Baada ya Zaburi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hakuchoka. Anaitwa mtumishi wa Mungu, mfalme anayeongoza Israeli. Kutoka kwenye familia kama hiyo familia wewe pia uliozaliwa. Familia ya baba na mama. Familia ya kaka na dada. Familia ya mjomba, shangazi, binamu na kadhalika. Huyo anaitwa Daudi. Wewe siku ya leo umebeba jina lingine, lakini hakuna tofauti ya jina la Daudi na jina ambalo ulionalo. Na wala hakuna tofauti ya familia ambayo umezaliwa ndani na familia ambayo Daudi alizaliwa ndani. Hakuna tofauti. Ila tofauti yaweza kuwezekana. Wapo watu ambao Mungu anachagua kabisa kwa niaba yake yeye mwenyewe. Waweza kujiuliza kwa nini Musa anapotembea ionekane kwamba Yoshua ndiye anayefaa kuwa karibu na Musa. Waweza kujiuliza kwa nini. Sina maswali wa kukuuliza, lakini jiulize. Sina majibu pia kupatia, lakini wewe jiulize na jipatie majibu, kwa sababu wewe umeshakuwa shambani na Bwana. Na shambani mwa Bwana sio sehemu ambayo unaandika CV. Ya kwamba nataka niandike CV, alafu niandike barua ya kutangaza labda I'm experienced in that and this, nina ujuzi wa hiki na kile, naomba muone kwamba nafaa kuweza kufanya kazi. Hapana, hapo sio shambani la Bwana.
ila kazi zimetangazwa. Tangazo la kazi la kumtumikia Mungu limetangazwa miaka na miaka iliyopita. Tazama shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Sasa hiyo tangazo unapolisikia unasikia nini ndani mwako? Ya kwamba nafasi zipo, huenda mimi nimechelewa. Kwa sababu aliyeumbwa yeyote ambaye anaitwa mwanadamu hajaumbwa kula maharage, hajaumbwa kula njugu, hajaumbwa kuchinja kufa nyama. Ameumba cha kwanza amtukuze Mungu. Ameumba kwanza amsifu Mungu ambaye amemwanzisha uhai. Biblia inasema tukinyamaza sisi ataamuru mawe ataanza kutangaza habari njema. Sisi tukimkana Yesu, tukimkana Mungu, ataamuru mawe atangaze, kwa sababu uwezo nao. Sasa nyakati hizi tulizonazo wewe na mimi bado hajafikia nyakati hizo, na bado tangazo linatangazwa mara kwa mara. Kumbukeni shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Nakwambia tunazo ziki nyingi ndani ya dunia hii, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari 28, njoni nyinyi nyote msumbuliwa na mizigo, nami nitafanya nini? Sio nendeni kwa mjomba, sio nendeni kwa rais, sio nendeni kwa mfalme. Sio huyu alikuwa mfalme Daudi, lakini alitambua ya kwamba mwenye baraka na utukufu ndani ya maisha ya binadamu ni Mungu aliyemuumba. Amen. Ni Mungu aliyemuumba. Siku ya leo wewe ujiulize swali, ukumbuke tumeanzia kwa Paulo. Paulo ni tofauti na mtu ambaye tunasoma hadithi ya Daudi. Paulo alikuwa anaitwa mchinja watu, alikuwa anaitwa muuaji. Alafu Daudi alikuwa anaitwa mchunga kondoo. Watu ni watu wawili ambao wana tofauti katika background yale yaliyopita ndani ya maisha yao, lakini ni watu ambao wameweza kutumiwa na Mungu kwa viwango ambavyo hakuna mtu aweza kuamini. Kama ambavyo Mungu yuko tayari kukutumia, yuko tayari kukutumia, yuko tayari. Haijalishi wewe unaitwa nani, haijalishi unazaliwa mko gani, haijalishi unazaliwa nchi gani, bara ipi, haijalishi una mazingira yapi, bali inawezekana kama ambavyo Mungu linavyosema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi kutubariki, bali dhambi zetu ndizo zinatutenga naye. Sijulishi ukiwa umetangaziwa, kwa sababu kila mtu hapa alipo, hata wanafunzi ndoto zao ni kuwa na kazi nzuri. Ndoto zao ni kuona akiandika CV inatipa. Ukimkuta anacheka. Walikuwa na ushuhuda mmoja, mchungaji mmoja alianzisha huduma sehemu. Ilifika wakati alikwama kabisa. Yaani ameanza kujenga, ameshafanya misingi, amefanya nini, lakini haweza kaezeka, haweza kamaliza, naye hana chochote, lakini anasikia roho inasema nafanya nini? Kwa sababu sio sehemu nitatangaza ni watu waandike barua alafu ni wachague waanze kumtumikia Mungu. Hapana, ni sehemu ambayo kila mtu amepewa fursa ya kufanya hiyo kazi, na malipo Biblia inasema hapa duniani ni mara 100 na mbinguni ni uzima wa milele. Kufanya kazi shambani mwa Bwana, nakwambia upotezi. Wewe kuna vifaranga vinakuzunguka hapo, vingelikuwa vimechukuliwa tayari, lakini kwa kazi unayoifanya Mungu anaweka ulinzi. Kwa hiyo kazi ndogo unayoidharau kwamba labda sijui, kwa sababu mtu ambaye anafanya kazi ambayo yuko tayari ni lazima kampuni inamuona. Ndio maana wametenga kitengo cha promotion. Kama kuna promotion, ina maana kuna nini? Kuna degradation. Kinyume cha promotion, degradation. Unashushwa, unapandishwa. Ndivyo ilivyo. Na aliyetangaza tangazo ambalo halifutwi, halina elimu, halina bachelor, halina master, halina academy, halina nini, wewe tu jiajiri au sikia sauti alafu itii, uone huyo Mungu atafanya nini ndani ya maisha yako. Shambani mwa Bwana wafanya kazi ni wachache, lakini mavuno ni mengi jamani. Amen. Daudi alielewa, alafu akasema, ikiwa mimi nitaendelea kuwa pamoja na Mungu, najua ya kwamba baraka zote zinatoka kwa nani? Zinatoka kwake, huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Akasema kwenye mstari wa 6,
nchi imeota mazao ya Mungu. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye. Kwa nini anaandika hivyo Daudi? Anaandika hivyo kwa nini? Kwa sababu kazi unayoifanya shambani mwa Bwana sio ya kupoteza muda. Na Biblia inasema katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kazi yote tunayoifanya shambani mwa Bwana sio ya kupoteza muda. Daudi alikuwa hajulikani. Daudi alikuwa hafahamiki. Lakini Mungu alipomuinua na alikuwa na uwezo wa kuweza kumweka damu. Lakini sifa ya Daudi na bahati aliyoipata, alielewa ametoka wapi, yuko wapi na anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Muulize jirani yako, unakumbuka ulipotoka? Unajua ulipo? Unajua unapoenda? Kwa sababu hizo ni sifa tatu ambazo sometimes wanasema huko mtaani, sahau yaliyopita tujenge yaliyojayo. Yajayo sio Kiswahili. Ngoja na mimi. Sahau yaliyopita tujenge ya. Alafu wasifa ya kwanza mnayompatia Mungu, mnasema Mungu akisahau na anasahau, akumbuke tena. Anakumbuka. Anakumbuka. Anajifanya tu ni kama amesahau. Ndio fanye mara ya pili, alafu ndio utajua. Atakujutisha kuzidi ile mara ya kwanza, kwa sana kumbuka. Nisipofanya hivi itakuwa mara ya tatu. Na ndio maana wanasema kuna kitabu cha nini? Cha hukumu. Sasa kitabu cha hukumu kikiwa kinaandika, ina maana siku ikifika tufanye tutaanza huko. Alafu ndio ilipofika hapa ikawa hivi. Anaona nilipofika hapa ndio saa akageuka kabisa. Ndio kweli kabisa akawa kama ambazo Paulo alivyokuwa huko, sawa. Akaanza kumtumikia mimi Mungu, akaanza kumheshimu Yesu, akaanza kutangaza kwamba Roho Mtakatifu yupo, akaendelea kufanya vizuri. Lakini huko nyuma kumbe hajasahau. Huko nyuma hajasahaulika papo. Ila sijasema tusahau iliyopita tujenge ajayo. Sijasema hivyo. Na wala sio mahubiri ya kwangu hapa kanisani. Na wala sijaongelea, nasema Waswahili wanasema. Lakini mwingine anasema ili uanze kujenga yaliyopo ni lazima ukumbuke yajuzi. Ili uanze kujenga mwaka huu sahihi ni lazima ukumbuke mwaka jana ulikuwaje. Nilifeli wapi? Wapi sijafanya vizuri? Wapi nimejikwaa? Wapi ingelipendeza zaidi? Alafu sasa unatengeneza na badilisha. Daudi hakusahau alipotoka, bali alielewa ya kwamba yuko mikononi mwa Mungu asiyeshindwa, Mungu mtawala wa milele na milele. Siku ya leo maisha yako ndugu yangu sio kwamba mbebelewa na wazazi waliotufungua. Sio kwamba wazazi wetu ndio wanabebelea maisha yetu. Wana sehemu ndogo sana. Familia zetu zina sehemu ndogo sana. Inawezekana hata nchi na sehemu ndogo sana. Kwa sababu huyu Daudi alikuwa mfalme juu ya rais, lakini alielewa ya kwamba vyovyote vile ninavyovifanya wanaonizunguka wana kikomo, ila ni Mungu ambaye Mungu huyo hana kikomo. Ila Mungu huyo ana nguvu ambazo zinazidi wale wote wanaonizunguka. Walikuwa na silaha mbalimbali, mikombeli, vifaa vingi sana. Lakini katika siku zote za vita alizozipitia mfalme Daudi, alikuwa anamtaja nani? Mungu kwanza. Yawezekana katika huduma unayoifanya zipo vita zinaendelea. Usianze kulalamika kupigia wachungaji wa biskopo sijui bwana kwaya mwingine. Kwanza mkumbuke Mungu, muweke nafasi ya kwanza. Yote tutazidishiwa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atafanya. Daudi anasema, najua wewe ukishuka Mungu na ukitubariki sisi, haitokuwa siri ya kwetu ndani kwetu na duniani
nchi watashuhudia. Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana yapo matendo mazuri utakayofanya kwa jamii, kwa familia yako na kadhalika na kadhalika, lakini anaishia round, yani yako pale anazunguka. Lakini nataka nikwambie, Mungu akiamua kutembea ndani ya familia yenu, haitakuwa siri ya familia yenu, haitakuwa siri ya kijiji. Mungu akitembea, anatembelea mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inabidi tunyenyekee mbele za uso wa Mungu. Haijalishi tuna cheo gani, haijalishi tuna mali zipi, haijalishi tunatembelea nini, haijalishi tunakula nini, haijalishi tunakula yani tunavaa nini, tunavyote vile. Ndugu zangu, inampa Mungu sana mimi na wewe kunyenyekea mbele za uso wake, alafu tumwambie tenda utakavyo na upendavyo, tuinue upendavyo na utakavyo, tutembelee upendavyo na utakavyo, tutumie upendavyo na utakavyo. Tuliko hapa ili tukutambulishe.